jifanye mboni hapa mboniwa na chako tukikitaka kinaliwa. Wa Simba. Sisi nikwambia Simba, huyu mkeka Simba nishinde na nimeshinda. Asante sana Mataoni. Simba, body voice, wewe ndio kunifanyia hivi. Tulipiga bomoa hiyo Simba. Tulipiga bomoa. Maskini ya Mungu, kinachosababisha wewe unipige mpaka niangukie au ni kitu gani? Si Master Odys, nilikwambia nitashinda, nimebeti, nimeshinda na kwa wiki mikeka mitatu. Maskini ya Mungu. Kwa Master Odys nimekupeleka mimi. Thank you Master Odys. Kwa Master Odys nimekupeleka mimi, maskini ya Mungu, divorce. Tumeweka mikeka hiyo 40 kwa wiki. Alafu leo unakula mkeka unakuja unanipa shukrani hapa, au sio? Yaani Simba sasa hivi unitishi, namshukuru sana Master Odys. Au sio? Master Odys anakupa kiburi, au sio? Thank you. Na sasa hivi na Wasafi naondoka kwa Master Odys tu. Ni hivi tu. Ah, au sio? Master Odys anawapa jeuri, au sio? Anawatengenezea mikeka. Ah, nisikilize kwanza. Master Odys anawatengenezea mikeka. Mnakula betu, mnashinda, mnatudharau sisi tuliokutanisha na Master Odys, au sio? Na kwa wiki mikeka mitatu. Fresh mwanangu, haina noma. Fresh, haina noma. Baptale, tunakufukuza Wasafi. Wewe muite tu Baptale. Au sio? Wewe mkali Master Odys tu. Mikeka, betting. Yeah! Fresh. Sopo salako, Master Odys fresh. Yes, yes. Naongeana hakupi mkeka. Hela yako na mtu anini hakupi mkeka. Sasa hivi nitakuwa bilionea, Wasafi sifagilii tena. Au sio? Afu wewe double skip.